Mbeyu pia kwa ile support kubwa ambayo imetupa toka mwanzo na bado anaendelea kutufuatilia hiyo miradi yetu. Ukimwezesha huyu mama moja, umwezesha jamii nzima ndani ya Kilifi. Ukuwezesha kijana, umewezesha hasa vijana wa kuendelea ndani ya Kilifi. Ukiwezesha ndugu zetu wanaishi na ulemavu, kuna jamii kubwa umeweza kuiwezesha. Sisi kwa ufupi ni bunge la mwananchi la Malindi. Manake kama si mama Mbeyu kusema ile kweli, huu mradi hatungeweza kufanya. There is a time walikuja na mheshimiwa Amina wakati ule wa siasa, tukawaambia shida zetu. Mheshimiwa Mbeyu aliingia kwa mfuko wake kabisa, akatupa 30,000 na ikumbuka. Hiyo ndio tuliamua sasa, acha tuketi tutengeze group ambaye itatupeleka mbele kupitia hiyo ofisi ya mheshimiwa Mbeyu. So usi mradi wetu, haja tuseme kwamba ni mradi wa Mbeyu, manake kama si Mbeyu hatungeweza kufanya. Na that's why tulimchagua kama kiongozi wetu, manake kasi ya wanabunge ni kujadili wanasiasa, kuona ni yupi anafaa, ni yupi ambaye maybe atakaa hapo ataweza kusaidia. That's why Mbeyu tulimchagua. Tunajua Mbeyu alikuwa ni mwalimu, akatoka walimu akaja MCA, amekuja women rep, mnaona kazi nzuri anayoifanya. Tena tunataka tumpandize zaidi, hata kama ni uwezo wake hapa na Kilifi County, sababu tunaona ni mwanasiasa ambaye anataka Kilifi County ibadilike kwa chumra. Tumepeana pesa za miradi za kina mama, wewe ndio wafanye miradi yao, wasaidie jamii yao. Watu wa Kilifi tujaribu kutengeza vikundi mbalimbali, ofisi iko wazi, pesa ziko zinaletwa. Hali ni ngumu za maisha. Kwa hivyo nimeona nipeane hizi check waendeleze miradi yao, ile faida wajiwanyie waweze kukimu maisha yao. Kwa hivyo mimi ombi langu watumie hizi pesa vizuri, warudi waandike proposal nyingine, tuongezee pesa, wazidi kujisaidia na kujisaidia zaidi. Mimi kile nitasema, namshukuru mheshimiwa Mbeyu kwa pale ametutoa na pale ametufikisha. Si rahisi kuona mwanasiasa hata kama amewapa pesa kufuatilia tena, anataka kujua ile miradi mlioanzisha imefika wapi. Si kitu ambao ni kitu rahisi. Wengi wakipeana pesa huwa anapeana, lakini hataki kujua hata zimetumika vipi. Lakini hii system yake anayoitumia ya kutaka kujua kwamba hii pesa waliopata kweli inafanya miradi, hiyo inaonesha uongozi katika ndani yake, ama inaonesha mabadiliko katika mji wa Kilifi kwa chuma. Hatutaki porojo ndani ya Kilifi. Fika ofisi ya mama Mbeyu, uchukue proposal, ujaze upate pesa. Pesa hazita kufata kwa kunyumbani. Nataka kuambia wale makundi wananunuliwa wakisema mama Mbeyu, hey mama Mbeyu. Mama Mbeyu ni mimi. So kila tunamwambia, sisi tunamwambia mema. Na sicha akafunjike moyo. Manake kuna vikundi vingine, tunajua kuna watu wanaweza kuwa na vikundi na akapewa pesa wakawawanya hiyo pesa ikaisha hapo hapo. Lakini tunasema asifunjike moyo. Katika kile kikundi ameona kwamba kiko tayari kusonga mbele na yeye, hacha wafadhili kwa njia inayostahili. Bila ubaguzi, sichagui sibagui. Hawa ni wakilifi. Na hakuna mkilifi yoyote ambaye atakuja ofisini kwangu akose pesa. Ulipigia UDA, ulipigia sijui chama gani, ulipigia Mbeyu wa ODM, mimi ni wa baba Raila Molodinga. Lakini mimi ndio kiongozi niliyoko mamlakani. Kila mwanamke wa Kilifi, kila mama wa Kilifi, kila kijana wa Kilifi, kila kaka na mama mlemavu wa Kilifi, wote ni wa mama Mbeyu. Pesa hizi ni zenu. So tunaomba aendelee zaidi kusaidia watu wa Kilifi. Na tunajua moyo wake, ule mama huwa ni mama wenye huwa ana huruma sana. Nakumbuka huo wakati wa siasa, kuna wakati tuliongea tu mambo ya kisiasa kueleza maisha ya watu vile wanapokaa huku masinani. Mheshimiwa Mbeyu alitoa machozi machoni mwake. Nakumbuka vizuri sana. Wajua ukiona mtu anaelezewa kitu mpaka anatoa machozi, huyo mtu ameguswa na ameona kwamba hao watu wanafanya nini? Wanateseka. Hiyo ndio sababu ametushika mkono abadilishe maisha yetu. Akija next time si kulia, sasa itakuwa ni kucheka. Wale wazungu wanasema when we empower the society, when you empower a woman, you empower the society. And you empower the youth, you empower the next generation. Na mama ame portray practically.